Kwa kwanza kupata habari zetu tafadhali bonyeza button nyekundu chini video yako ambayo imeandikwa subscribe. Baada ya kubonyeza kuna alama kingine jitokeza pembeni, utaibonyeza pia. Basi kwa kufanya hivyo unakuwa umejihakikishia kupata habari na mastori yote kutokea kwetu. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kutuamini, asante kwa kutufuatilia. Karibu sana. Angelina, Musoma take forever. I'm in love with you. There's nothing I wouldn't do. Catch a bullet for you. As long as you want me to. I'm in love with you. There's nothing I wouldn't do. Catch a green egg for you. As long as you want me to. Benzitali papango jera. Uba kama tanga sekera. Kwa vyo novya paikoko. Kutoka manzabe. Picha twazi twanga kisera. Posti insta wanga kwa kera. Bada ya chali kimoko. Cause I just wanna let them know. No my feet come you take. Kutoka mazabe. Picha twase twanga kisera. Posti insta wanga kwa kera. Atajali kia moko. Cause I just wanna let you know. African beauty. African beauty. Hakika, hakika majajizu wangu leo mna kazi. Alafu sam tuzingue. Oa, majajizu wakizingua. Aina noma, sawa. Tumemaliza session zote. Na tunao washindi wa session zote. Kinachobaki tu ni kuwatangaza washindi ambao watafika finali ya tarehe 30 ya mwezi wa 5. Naomba mwalimu mmoja kutokea Songe afike kwa judges wangu hapo. Achukue matokeo ya mshindi kwenye kuimba. Aje nitangazie mshindi hapa. Kwenye upande wa dancers, the winners are
The winners are Songe Dakazi. Eti aya tusikiliza nene eti aya okay. Naomba mwalimu mmoja kutokea Musomateki, mwalimu mmoja kutokea Musomateki, mwalimu mmoja kutokea Musomateki yoyote. Aya madam, mpatia tupe mshindi wa fashion Songe na Musomateki. Mshindi wa fashion ni nani? Ah, tusikilizane. Kwa upande wa fashion show, washindi ni Songe. Sisi sio wengine, ni TAKUKURU, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Sasa mwalimu, naomba unitajie mshindi wa debate competition alipobodi na isedini. Tusikilizane tena kwa upande wa debate. Kwa upande wa debate, washindi ni Musomateki. Wale wale, sikilizane, sikilizane, sikilizane. Wale. Pigia siogopi, siogopi. Ebana, asante kwa wewe mtazamaji wangu wa BTV. Natumaini umeenjoy the show mwanzo mpaka mwisho. Tulikuwa hapa Musomateki. Umeona kime happen hapa, ni maunyama yote, yani maunyama ya mwisho wa begi. Umeona fashion Songe, mwimbaji Songe, alikadhalika kwenye upande wa dancers nao wameenda Songe.